Rais wetu mpendwa William Samoei Ruto, naibu wako, mwana wito, jaba ito ya mau mau, Bishop wote, viongozi wote, kanisa yote, Bwana asifiwe, Mwadhani arogoshwa. Langu ni moja peke yake kwa rais wetu, kwa njia ya unyenyekevu. Biblia inasema hivi, mengi ni mateso ya wenye haki, lakini Mungu wakomboa kwa yote. Mimi, rais wetu tunayempenda, na mtumishi wa Mungu kwa jina Daudi, tunakuanga kwa same WhatsApp group ya wanaopitia mateso, lakini Mungu utukomboa kwa yote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninaamini Mungu ya kwamba kila mmoja wetu siku ya leo ambaye anapitia mateso, Mungu wetu atakukomboa kwa yote. Number two, rais wetu ni rafiki wangu wa miaka mingi, unajua hivyo. Wakati alikuwa hasura mwenyewe, mwaka wa 2011, nilimfanyia mkutano mkubwa sana Kierua upande wa Bori. Wakati huo nilikuwa NEC member wa URP, na tukakuita jina, tukakuita Marete. Marete ni kumaanisha kuleta. Na ninataka kushukuru Mungu kwa sababu today ni Thanksgiving Day. Kwa sababu huyu Marete ambaye tulimupatia jina 2011, ameleta mengi kwa kaunti yangu ya Meru. Kwanza, ametuletea waziri wa kilimo, Mheshimiwa Mithika Linturi. Makofi sana kwako kwa rais wetu. Number two, umetupatia deputy speaker wa Senate. Kweli ni Marete kwetu. Number three, umetupatia mjumbe mmoja wa kina mama. Umetupatia chairperson wa tourism. Umetupatia viti vingi upande wetu wa Meru. Kwa hivyo nataka kusema kwa nchi yote ya kwamba huyu ni Marete kwetu, watu wa Meru. Bwana asifiwe. Number two, huyu Marete wakati nilienda kwa deputy president wake, nikalia kwa sababu kulikuwa na njaa Meru. Kupitia ofisi ya naibu, tuliweza kupata chakula cha msaada na watoto wetu wakarudi mashule. Makofi kwa viongozi wetu jameni. Huyu Marete wetu ambaye siku ya leo tuko pamoja naye akiwa kiongozi, ameweza kutuma waziri wake Profesa Kideke. Kulikuwa na shida ya vita upande wa mpaka ya Tigania Egembe, na kutoka wakati huo tuko na amani upande wa Meru. Ninaamini jina Marete hata siku ya leo, rais wetu, utatuletea mambo mengi. Najua utatuletea madams, najua utatuletea vitu vingi. Kwa hivyo namshukuru Mungu, sina mengi. La mwisho nataka kusema hivi. Biblia inasema, blessed are the peacemakers, for they shall be called children of God. Na kwa sababu sisi si watoto wa mashetani, sisi ni watoto wa Mungu. Ni ombi langu Mungu atujalie na amuguze Mheshimiwa rais wetu, atumike kuleta amani Meru County. Asanteni, Mungu awabariki katika jina la Yesu. Asante sana. I now wish to call upon Governor Mudhomi Njoke, neighbor wetu hapa Chuka.